Nifuza iwe. Happiness ya chani. Oh, muzi wa dadi. And I think blood ya gara mkani. Ini sevenzela buinu eni. Kuchiraimu. Masujo? Eh? Leka kupuza. Mwambera? Kapena ulipe vo kamba, na chitoka mungu. Ndi jenasi omaji ya nmoyamba, eh? I don't understand. Wajwa ula nisi mvuto ya nmoyamba. Kani sometimes blood di machoka muli wambuya, ya inda direct muli mzukuru ya jumpa mwana. Ndiye vichitika hapa, mwayona ka. Ndile nza kuchosa ni mpova. Masujo, osa nengeze ni kupange ngozi pani. Ha? Kapena ufu na kufa, kafina kuli mama ibako. Ah, we nanga yafika uko, eh? Sinafike uko na nikai dadi. Inetoko anchinjira nzeru mwaona. Akuka naenda na accountant wake. Majene mulungu, sana nilekirele. Kaya sama gona mulungu. Mwaona ka, anidalisa dadi na gelo dark brown. Kelo wabwino. Kelo wandalama. Hello. Kaya, eve, akacha one step. Teni nyanganya. Inango step. Teni nyanganya. Ah. Rova ninzo nuza ati teni nyanganya chefi yako chekudara enze ni 20 nyanganya. Uwe fosete mani. Uwe na mwanga nilembuja wako ya. Ha? Choka munu ingesa. Ha? Nati, choka panja. Kushtoshita mubiri mpepo neo. Ha? Kuona kuti madoda akuru onse, anarume akuru onse. Ndevu zili jo. Ofina majo mvusha soni. So tukufini na panja. Ndani ya usopano. Samini ya balaba na balaya wafi babi. Ngani mkumbi wa mvula ya matarara. Ah, malume. Nangani dance of a soni. It working. Ndi dance ni mulu mulusaka. Dance kuni ya mulusaka. Yushto flamila bantu shua. Ah, alaba ni mkukula. Lumba mka wa uje chinji vana. Nizamini narula mkulabu masikuwa msamai. Koma chinango tibereni ichi chakuda ngati sato. Na inzeru zada. Chimwana chijene sini chifune. Sini chikoda peka pangono. Ndipo chikabwera. Nizamo kuchipirikisa msamu. Odi pano pamunzi. Icho chawera kali. Lekane mwenereko ni chipirikisa. Ndipo ni chidiaga ngarijita masewe. Mpishite chano mtu. Mzieni. So wa baby mwaziwa, imunani tika kwa tirana, tisaka wapasa kwa na nyumba imozi wa nitina wanko wani. Kainu mwavutika. Usaka wapasa nyumba? Ni chikulu. Elo wadaji wakafa. Nizotenga manyumba yo nseyari tuvu. Elo kwa nikamunga wakufa manje manje. Wakufa? Ndawa ijawi wa mino nare mbadaji sini yona buina. Wazaka konduela. Wazaka konduela wanko.